Shetani ye, vipi Simba anatoboa kwa mwalabu wa mchongo? Simba akimfunga Gaddafi Jumapili. Naomba shabiki wa Simba chukue panga kabisa. Wewe, panga tena. Walinoe. Walinoe, harafu. Wakunyoe au? Wanikate kichwa. Shetani, utakufa wewe. Sasa hilo likichwa walipeleke wapi? Wakipige danadana. Mage hapo kwanza ncheke. Shetani ye, Simba kashinda tatu. Unawambia nini wana Simba? Kwa naomba shabiki wa Simba wasinikate kichwa. Wanipiga hata makofi. Shetani, tutakunyonga wewe. Naomba washabiki wa Simba msinikate kichwa. Mwana mkaba shingo wewe bwege huyu. Ngoja basi, subiri. Mniache mnisamee kabisa. Tutakunyonga wewe. Naombeni msamaha washabiki wa Simba wote, Simba nzuri. Ayasema ubaya ubwiru. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela. Ubaya ubwela.